Leo tutakuwa tunaangalia neno kupanda kwa Kiswahili na kwa Kiingereza tunasemaje neno hilo. Kwa mfano, unapotaka kupanda mlima, unapotaka kupanda mazao, unapotaka kupanda meli, unapotaka kupanda ngazi, ama unapotaka kupanda cheo, unawezaje kusema kwa Kiingereza? Je, kuna misamiati tofauti ambayo inakusaidia kutumia neno hilo? Usiondoke, kaa hapo hapo upate kujifunza. Amepanda cheo, au sio? Kwa hiyo nataka kusema amepanda cheo. Kwa Kiingereza utasema promote. Promote. So, kwa mfano, amepanda cheo kutoka manager msaidizi kuwa manager. He has been promoted from assistant manager to manager. Amepanda cheo kutoka kuwa manager msaidizi hadi manager. So, he has been promoted from assistant manager to manager. Sawa, sasa tunaenda kuongea neno kupanda mti au kupanda mlima. To climb a tree, to climb a mountain. Sio to climb, sio climb, ni climb. Kama hivi, climb a tree, climb a mountain, climb a rock. Tuangalie kama unavyotaka kusema, nataka kupanda mbegu za mahindi. I want to plant seeds. I want to plant seeds. Na kuna namna nyingine ya kusema nataka kupanda mbegu. I want to sow a seed. I want to sow a seed. Nataka kupanda mbegu. Kwa hiyo kuna maneno mawili. To plant a seed, to sow a seed. Sasa ni muda wa zoezi, quiz, testi, au sio? Tunataka tuangalie. Tumeshaanza kuona kwamba ukitaka kupanda mti, unasema to plant a tree. Kwa mfano, unapotaka kupanda chini, to plant a tree. Unapotaka kupanda mti, kupanda juu, unasema to climb a tree. Na tumeona kwamba unapotaka kusema nimepanda cheo, I have been promoted. Promote, nimepanda cheo, I have been promoted from assistant manager to manager. Sasa, unapotaka kusema ninaenda kupanda gari, unasemaje kwa Kiingereza? Basi, msisite kuandika kwenye comment box hapo chini, ninapanda gari. Nami, sasa ninapanda gari. Kuondoka. Bye. Asante kwa kuangalia video hii, na kama umependa somo hili, usikose somo lijalo. Unaweza ukasubscribe kwa kuminya picha hiyo, picha yangu, na unaweza kaangalia video zetu zingine. Hii hapa, ama hii hapa. Kwaheri.